Ehe, mada zangu nimekuja kutoka Bongonyoso, nimetokea Jamaica, nikapitia Nairobi, nikaudi zangu Bongonyoso. Kutoka Bongonyoso nikakaa siku hizi 2 days. Nimekuwa mzungu siku hizi. Bongonyoso au Dar es Salaam? Bongonyoso, Dar es Salaam ndo Bongonyoso sisi. Sababu hata duniani zina meta Bongonyoso. Alafu nimekumbuka miwa, nimemisi sana miwa. Hii ni ya kwetu au ya Biti Matembele? Hajapanda Biti Matembele? Maana Biti Matembele kwa kupenda miwa kama mdoli na maziwa na ndizi ya kuiva ukiweka somo mule. Ya kwetu yale au ya nani? Pori ilikuwa msitu mkubwa sana. Sungura sawa. Odi sungura. Nye sungura. Amlari. Mda ote mkumacho, mda ote mkumacho tu. Eh? Jombayo nukwa. Ikiwa nye sungura. Sungura sungura mbuna watamu. Na unafaida sana katika mungu. Nani? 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 Ujue vitu vya kutibiwa kistaarabu. Sima daktari wa nyoka nyoka. Sumu yote tunatoa hiyo. Sasa nakukubinya hapo umilie. Unafanya hapo line line. Sema hii sana. Baba. Hakika na kwa nini? Karibu. Nani? Mama. Osha kwa nasubiri. Nini? Nyoka. Nyoka. Wapi tena shingoni? Odi. Eh. Subiri sisi. Eh, mnyoni. Tatizo nyingi bwana. Mimi kwa nyako. Ni kwa chamba. Sasa tulia. Odi. Tulia shingoni. Nyoka. Ngoja subiri. Nyoka. Wewe subiri kwanza. Mimi nimtibie huyu kwanza kwa sababu wewe. Nyoka, nasikia. Hii simu ishapita mdomo. Mama, ngoja lete mdomo. Lete mdomo. Acha mdomo. Ngoja. Nisikia. Yari. Pole. Nyoka, mtapona. Nyoka. Mtapona. Na wewe nini? Eh, wapi tena njoo? Wapi? Kwenye makalio? Kama unataka hapa? Basi subiri dawa na utapata, usijali. Na utapata dawa. Subiri. Subiri chukua. Subiri dawa. Ngoja. Sogea, sogea kama vizuri. Sogea.
Tulivu. Kaa vizuri, achia. He! Ikibogo cha nini babu? Sina ana kuna kutibu. Ndio dawa yenyewe. Nataka unitibie kama vitu vya zangu babu, nyoka babu kaningata kwenye makalio babu. Mimi unitibie kama dada zangu babu. Yaani mimi kunyonya makalio? Eh? Babu ni.